badala mama baada ya likizo ndefu ya miezi 4 nilikuwa ninakwenda kujifungua, lakini alhamdulillah narudi mzima na ni heshima na furaha tele kwangu kujiunga nawe saa na wakati kama huu. Na kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumamosi na Jumapili, mbali na taarifa mufti tunakupa makala maalum na burudani. Kama unavyomuona mgeni wangu hapa wa kwanza babu wa Kasiaka, baada ya miezi kadhaa tumekutana tena uwanjani, mshauri kwa masuala ya uhusiano na mapenzi. Na vile vile tutakujiunga naye Biki Pusa, amerudi uwanjani kutoka Mombasa. Leo dozi nzito tunauliza tu, je, ni sawa kuwa na siri katika ndoa panapo umiliki wa mali? Je, ni sawa kuwa na siri katika ndoa panapo umiliki wa mali? Hayo yote ni kwa muda usokuwa mrefu, lakini kwanza na habari wenzangu mchana kutwa leo mikimbia juu chini kuhakikisha kwamba unapokea taarifa kikamilifu. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba serikali ya Sudan Kusini na upande wa waasi wa Riek Machar wakubali kusitisha mapigano nchini humo. Nataka kichwa ya mtu tayari kwa. Nataka kichwa. Kichwa ndio mnataka hivi yake. Je, chanzo cha mauaji na vurumai Kapedo ni nini na suluhu itawahi kupatikana? Kwenye Kenya halisi, msanii Sanaipei Tande atupambia Kenya halisi kwa majadiliano na burudani. We'll be looking to curry that splendid trophy as it's been. Michezoni, Gor Mahia ya wazima ushuru na kuchukua ubingwa wa ligi kuu 2014. Naam, so Dr. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi katika makala yetu speciali ya Jumamosi, mali inayopatikana kati ya wanandoa kulingana na sheria ya umiliki katika ndoa inafaa kuwa kati ya majina ya mke na mume au watoto. Lakini iwapo mali hiyo imechumwa na wawili hao. Lakini iwapo mali hiyo imechumwa na mtu mmoja, je, una fursa ya kumwambia mkeo au mumeo kuhusu ukweli wa mali hiyo? Na je, usimwambia tatizo liko wapi, na ukimwambia athari zake ziko wapi? Mwenzangu Agnes Penda alilizamia swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo. Katia mempa nguvu mwanamke kumiliki mali na hata kurithi mali ya wazazi wake, kando na kuwa na uhuru wa ununuzi wa mali na hata kumiliki mali katika ndoa. Lakini ni swala hili lilompa nguvu mwanamke kiasi cha wengi hasa wanaume kuhisi ni kana kwamba wanawake wamezidi nguvu katika umiliki wa mali hasa katika ndoa, huku wengi wakilaumiwa kumiliki mali kisirisiri bila kuhusisha ume wao na swala hili. Hawa wanatengeza sheria, watengeze waweke kifungo ya kushtaki uvipi. Ameniivia na tumesumbuka naye muda mrefu. Ameiva mali ameweka kando, ingine ameweka kwa huyu ni bibi ya kushtakiwa kwanza. Hiyo mali nitaiviche sababu imetoka jacho langu hilo. Jambo la pili, akenda kununua ngari nikiwa mimi sijui. Hiyo pia ni wizi. Nilimleta pale. Na kwanza yeye anatoshana na ile meza iko pale nyumbani. Anatoshana na kitanda. Sisi ni lazima tuwashirikishe, huwa tunawashirikisha, lakini wao wakienda kwa zile vyama vyao wanaambiana msiwaambie hawa wanaume unajua wana. Lakini huku wanaume wakilalama kudhulumiwa na wanawake katika swala zima la mali, wanawake wamedai kusukumwa na ume wao kiasi cha kutotaka kuwa wazi nao katika masuala ya umiliki wa mali, huku baadhi wakidai kuwa mali inayomilikiwa katika ndoa mara nyingi haina majina yao ila ya wanaume tu, na kuwafanya kuwa na uoga kuwa huenda wakambulia patupu iwapo mwanamume angeaga dunia au hata kuamua kuiuza mali ile bila kumhusisha na pengine kumhusisha mwanamke mwingine. Baadhi wanawake pia wanadai kuwa huenda waume wao pia wanazo mali za kisiri, na mara nyingi wamejipata kuambulia patupu na hata kurushwa nje iwapo mume anaoa mke wa pili. Wanaume pia wakilaumiwa kwa kuzembea katika kuchumia familia zao na kuwategemea sana wanawake kiasi cha kuzifuja pesa zao. Unaonekana kama wewe uko na pesa zaidi. Yaani hata kama ni mzee ukimwambia nisaidie na pesa kadhaa na kuambia si wewe uko na zako. Sasa inafikia mali unaona sasa mimi kama ni pesa nilichukua ya mkopo yangu yaendelea kutumika. Hata kama ni biashara unaweza funga. Wana tabia mbaya. Kazi yangu kuleo. Mama akijenga nyumba anachukua rent, anaenda kupatia mama nje. Hata biashara ukifanya uwezi kumwambia pesa yako ile umepata yote, lazima uifiche. Ukishamwambia bwana anakuwa maneno kwa nyumba, nipatie ukimpatia kesho uzioni.
Tamaduni nazo zilizomfanyilia mwanamke kwa siku nyingi zimewafanya baadhi yao kuogopa kujumuisha mali yao na ile ya familia kwa hofu kuwa sheria za kitamaduni huenda zisiwatambue kama wamiliki. Mse akiusa shamba hawezi kuhusisha mama. Ati kitamaduni hawezi hata kusimama pale asikie yale ambayo wanaongea. Na shida ikitokezea kama kifo naye haina wakati, mama hachui kitu chochote. Kwanza zamani mara nyingi watu wamenunua nyumba pamoja. Hata saa nyingine mke ametoa pesa zaidi kushinda mume, lakini inaandikwa jina la mume. Gari inaandikwa jina la mume. Sasa hataki ama anaogopa kueleza zile mali alizonazo nje, kwa sababu yule siku anafikiria yule mume atakapomwacha atakuwa hana chochote. Lakini kimaadili jamii imeonekana kupinga swala hilo, huku familia ikitakikana kuwa kitu kimoja na kushauriana bila siri. Kama ni magari mwanunua pamoja, kama ni manyumba mwanunua pamoja, sababu akafa mimi bila mimi kujua hiyo mali yote itaenda wapi. Na mimi mwenyewe nikimkwepia nikitia siri nikifa, yote yale niko nayo yataenda wapi? Mimi kwangu haina shida, kama pesa ni zake anaweza kudecide anweke as a partner ama she goes it alone ama aweke na mtoto, that's okay, haina shida. Lakini pia ukija ukiangalia after all hizo assets ataenda nazo wapi? Na kama ashazaa watoto wote hao, she still remains hapo hapo tu nyumbani tu. Ni swala tata linalotatuliwa mara nyingi tu kisheria katika sheria ya umiliki wa mali katika ndoa, ambayo imewapa wote haki katika ndoa kumiliki mali, iwe ya jumla au la. Mfano vipengee vinavyoweza kusaidia ni kwamba mali iliyochumwa kati ya mume na mke wake wa kwanza kabla mume kuoa mke mwingine ni ya mume huyo na mke wake wa kwanza pekee, huku ile iliyochumwa na mume baada ya kuoa wake wengine ndio inaweza kumilikiwa na mume huyo na wake wengine. Mali ya wawili katika ndoa haiwezi kuuzwa au kukodishwa bila idhini ya wote wawili. Mtu hawezi kufukuzwa nyumbani mwake ila tu kwa ilani ya mahakama. Mali iliyotolewa kama zawadi inasalia mikononi mwa aliyepewa. Haya yakiwa masuala machache tu ya kuresha mambo katika swala hili zito. Agnes Penda, KTN, leo weekendi. Rafiki mpenzi mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako ama kujua maoni yako kuhusu swala hili la umiliki wa mali. Na kuuliza, je, ni sawa kuwa na usiri panapo umiliki wa mali kwenye ndoa? Je, ni sawa kuwa na usiri panapo umiliki wa mali kwenye ndoa? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter #mali na ndoa #mali na ndoa. Alafu baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kujadili ama kusoma baadhi ya jumbe zetu. Basi mtazamaji, tunasonga mbele. Naingia hapa kwenye sebule yangu. Naenda babu akasiaka. Nashukuru sana mwana. Muda mrefu mimi nashukuru baada ya kuja ndio mimi nikaonekana. Naam, na Big Pusa vile vile kutoka Mombasa tukusikie, hujambo? Sijambo, sina neno. Na wewe je huko? Ah, nashukuru mzima, ngangari kama unavyoniona. Naam, basi bila kupoteza muda mwingi. Nitaanza na wewe baba Kasia. Kama ninyi wanaume ndio malaumiwa, kwa nini ninyi mmesukuma wanawake siku hizi mpaka wanawake wameanza kuamua kwamba tunaficha mali zetu? Wewe mume wangu, lakini sikwambii kama nina kiploti na gari na noka jina langu ama nina nyumba ya kupangisha. Kwa nini umetusukuma kufika kiasi hiki? Kuna baadhi ya sababu ambazo zimetajwa, Agnes Penda nazitaja, lakini kuna zingine pia kule kutaka kuelewa mwanaume ni nani na jinsi gani mwanaume anapomtazama mke wake. Hivi mwanaume anapomuoa mke, yeye kuna hii hulka ya kiume inayosema nikikuoa wewe basi mimi nakuchukua wewe kama moja kwa moja nakuwa kila kitu chako na kumiliki wewe. Mke wangu na kwa wewe ni wangu. Sasa mimi nakuwa ni mchumaji, mimi nakuwa ni mtafutaji. Kwa hivyo katika kile kutafuta najihisi kama ni mwanaume wakati napotafuta hadhi yangu ya kiume na kwa bado ipo juu. Ndio mnachukua fursa hiyo kutukandamiza sisi wanawake. Ndio, kuna baadhi wanawagandamiza wanawake, lakini sisi si kama kwa kugandamiza, lakini kuna hulka yetu ya kuwa na fahari kwamba mimi ni mchumaji na ninaleta. Nafikiri nafurahia pia tena wewe mke wangu unapoipokea ile mali kwamba imetoka na mimi. Waona? Kwa hivyo mimi naona hivyo. Sasa tatizo linatoka wakati ambapo kidogo mimi naona kwamba kule kutafuta kwangu kidogo kuna kwa hatarini, ni kama kidogo natishiwa na nafasi yangu ya kuchuma ile inakuwa inatishiwa. Shikilia hapo hapo. Ikiposa umemsikia babu akasiaka. Atuambie sio wanawake tusifiche. Nzuri sana. Je, ni sawa kwa sio wanawake tuambie wanaume kila kitu, na shilingi 50 mshahara wangu mpesa hii na kiploti utange. Ni sawa tuambie kila kitu kuhusu miliki wa mali zetu? Kisingizio ni mumeo amekuoa.
Hata sio sawa. Kwa sababu gani Mwanaisha? Naam. Kitambo mwanamke aamue kumdanganya mume wake ama kumficha. Naam. Pia yeye ameona mambo mengi mume wake yuamficha. Kwa sasa mchezo unakuwa mimi pia nakuficha. Alafu kisha wanaume sana akikuona wewe una uwezo kidogo. Naam. Yeye zile mali zake yuazificha. Ama ile hela ambayo afaa kupatia matumizi yuaipunguza. Akiona watu wako yake yuaibana. Sasa ndo unapata wanawake wengi pia sasa hii kila mwanamke anajifanya hana. Wasikie, lakini tunazo sana na tunzificha. Wakaseka, tutaendelea kuzificha. Wasikie baba akasema sisi wanawake tunaitwa hatuna. Waona latokana na kwa sababu kumetokea na itilafu. Kwa hivyo linapotokea itilafu mtu atakuwa kwamba anataka kujitetea kwa sababu kumetokea na itilafu. Hii ina maana kwamba hatujaelewa ndoa ni nini, ndio maana yake tukawa na zile kasoro. Kwa hivyo kasoro na itilafu kitokea katika ndoa, mtu ataficha. Lakini panapomiliki kwa mali ndoa ni nini baba akasema? Ndoa wanajua inafika mahala ambapo ndoa watu wanakuwa ni wamoja, si wawili tena. Kwamba ninapooa mke tunafikia kiwango cha kuhakikisha kwamba mimi na kwa kwamba nakuaminia sana wewe na mimi tutakuwa kitu kimoja, kwamba hatuna siri tena. Ile ndo ndoa. Kwamba nakuaminia kabisa na kwa sababu nakuaminia wewe ndo mlezi, wewe ndo mama watoto wangu, basi na kwa kwamba sikufiche siri. Siri inapotokea ni kwamba sasa kuna ile ndoa imeitila, kuna itilafu imeingia katika ile ndoa. Sasa ndo siri zaanza kutokea, watu wanachuma vitu vya kwao kwa kuficha ficha. Kwa sababu gani? Ndoa ile iko hatarini kumetatizika. Bikipusa mjini Mombasa, je, ni uoga upi ama ni wasiwasi upi umfanya wanawake kuamua hatisemi ukweli kuhusu mali nilionayo mimi kumwambia mume wangu? Kwani jambo gani limetusukuma sisi wanawake kufika kiwango hicho? Kusema la ukweli, Mwanaisha, ukiangalia katika ndoa nyingi wanaume wana siri. Pengine mwanamume ameoa mke mwingine hakwambii. Mwanamume ana watu wengine huko nje pia hakwambii. Mwanamume ana mali zake pia hakwambii. Na mwanamume akishajua wewe uko na chako, ana lazima kile chako ukimalize kabisa. Sasa wewe mwanamke unaona afadhali pia wewe unyamaze. Ujifanye una na uendele kufanya lako ya nje, manake ile ndoa ya yumba yumba. Uwezi jua utatolewa saa ngapi. Ndio maana sasa watu kwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ndio maana tunajichumia mali zetu tukizificha, because hatujui anytime tuweza kufurushwa nje. Habari ndio hiyo. Lakini Bikipusa, umae kwambia ile shamba bado nasikia umenunua, nataka leo ile jina langu. Sasa wanawake tufanyeje? Tuweke majina yao? Hata kidogo. Aniambie niweke ya mtoto wangu, lakini asiniambie niweke lake. Yake yeye, mbona hajaniandika mimi? Yeye mwanaume akikununulia hata gari, jina ni lake yeye. Mbona sikuandikie hilo jina la gari likawa lako wewe? Vitu vyake vyote nyumba ni yake yeye. Mbona ikiwa ni chako wewe ndio kiwe chake? Hapana, itawezekana. Saya mali kama ni yangu ni yangu. Kama ni yake akiamua peka yake ataandikia watoto wake aandikie. Lakini hata akisema mali yangu ninachuma mimi, jasho langu haitaka. Haitawezekana. Sisi wanawake kuna upande mwingine tuwaumia sana. Baba akasema akawasikia nyinyi mbacho lazimisha, lakini nyinyi hamfanyi, mwafanya tofauti kabisa. Kwa nini ukinunua shamba, baadhi yenu si wewe, baadhi yenu wakinunua shamba, kinunua nyumba, aika jina la mamake na dadake, ilali ana mke na watoto. Baadhi ya mambo yanayotendeka si mema, si mazuri. Mtu anapofanya mambo makosa tunasema kwamba yeye ni makosa. Na yale makosa hayawezi kwenda kinyume na desturi na asilia ya ndoa, jinsi ndoa inavyohitajika. Kwa nini mwanamke akiolewa anaandika jina la mume wake? Inakuwa namna gani anaandika jina la mume wake, mbona asitwe jina la babake? Hii ni maana kwamba mimi nimeondoka, nimeacha kwetu, nimekwenda sana, kwa mimi ni wa kwako sasa. Mimi nitazaa jamii kwenu, watu nitakaowazaa wataita kwa kwenu, inakuwa ni mali ya kwako. Mtu anaponunua mali anaandika jina lake. Kwa sababu gani? Hii imetoka nyuma, ni tamaduni, ni desturi ambazo tumekuwa nayo. Lakini watu wanapotenda makosa katika kuwa na siri za kuficha mali, hilo ni kosa la kuficha mkeo. Sababu kama ni mkeo umemwoa, mbona usimwambie? Wewe mueleze kwamba nimeoa, nina mtoto, ama zungumza naye kama unataka kuwa mke wa pili, mueleze. Kuwa mwazi na hivyo hivyo hata mali itakuwa ni wazi. Ngoja nisome baadhi ya jumbe hapa ninazipokea kupitia mtandao wa Twitter. Mmoja anasema, mwanaume ni siri, huwezi ambia bibi kila kitu chochote kile ulichonacho. Mengine lazima ufiche ukihofia kama mnaweza kudivorce siku moja. Mmoja hapa ananiambia atumalkia angali na umalkia licha kupiga hatua za kifamilia. Asante sana. Wellington Nyongesa huyo. Makoyama kupitia mtandao wa Twitter sema sio sawa. Mbona iwe siri na mkioana mliaminiana? Ni baadhi tu ya jumbe ambazo nazipokea kupitia mtandao wa Twitter. Nikirudi kwako Bikipusa. Sheria ya ndoa ipo na umiliki wa mali siku hizi na ruhusu waambiwa mume akinunua shamba akinunua nini akuhusishe aandike jina lako. Lakini hiyo sheria ipo, lakini wachache sana hawaifuati.
eh, kwa wanawake pale nje ambao wana wasiwasi sasa wao katika mtego huo, wape mawaidha wajinasue vipi ili siku akiachwa ama bahati mbaya akifariki wasijikute hawana kitu na watoto wao watisiki. Sasa shida mwanaisha inategemea maelewano kati ya huyo mke na mume wake. Wanaelewana saa ya kununua vitu? Ama ni mume yanunua vitu vake kisiri, ama ni mume ajuana na familia yake, brother zake ndio wanajua huyu brother yetu ana kitu fulani. Lakini kama mume wako anakuweka uwazi kila kitu chake, unakijua anafanya kazi wapi unaenda, ana mali zake ngapi unaenda, ofisi yake unaikanyaga anytime. Huyo sawa, unaweza mwambia kitu chake. Lakini yule ambaye hataki na kitu chake, pia wewe chako dada fiche, manake uwezi jua amekupangia nini. Manake sisi wanake sikuizi tuishi mbu moja ndani mbu moja nje. Baba kasaka kumalizia mambo ya kuishi mbu moja ndani, manake wao wenyewe ndo wanatutia hiyo roho, mbu moja ndani mbu moja nje, mmetutia roho mbaya. Kwangu mimi naona kama ile naona kama ile si ndoa, manake kama ni ndoa mbu moja ndani mbu moja nje ni ndoa namna gani? Manake ile wewe unaishi katika kwa miguu miwili kwa mapenzi ndani, lakini umiliki wa mali na watoto wangu mbu moja lazima nikaenje ili nikiangalia siku za usoni. Lakini mapenzi yanataka uwe mzima mzima, uwe umejitoa kimasomaso, si mapenzi kwamba unajitoa nusu. Manake sitakupatia moyo wangu nusu na kupatia moyo wangu wote kama mapenzi haya kwamba nikupekee. Sasa ikiwa kama kwa mfano mimi mguu mmoja ndani mwingine nje, ina maana kwamba niko 50-50, niko nusu. Lakini hivyo baadhi yenu wako hivyo, ndio sikatai kwamba kuna baadhi ambao wanafanya kidogo kinyume, wanafanya kinyume na. Lakini kama watu wakifanya kinyume, mbona na wake nao wasitie bidii ya kuona kwamba tatizo litatua namna gani? Maanake mimi najua kwamba watoto wetu pia watajifunza na jinsi tunapofanya. Sasa mama wa kike atamwelezaje mtoto wake, ukiolewa na bwana akiwa kisirisiri utafanya namna gani? Kajifichie mwanangu, maanake ujue kama utaishi. Waona bwana, sasa tutakuwa tunalea kizazi ambacho kitafanya hivyo. Lakini kama tutakuwa kusema kwamba mbinu gani ya kuweza kutusaidia kutatua swala hili ili kwamba tuendoa. Haya, kumalizia tuandikie mama na watoto ama uandikie mke? Maana mke kesho wengine wasema ataolewa na mtu mwingine, atakuwa na mali. Itategemea na maelewano. Ikiwa kwamba hapa hakuna maelewano, basi andika ambapo mali, unaandikisha kwamba hii mali najua haitatapanywa, itakuwa nzuri. Kama ni mtoto unajua hata itapanya sawa, kama ni mke hata itapanya sawa. Kwa sababu maelewano yakikosa, basi mnatafuta suluhu mwafaka kwa tatizo hilo. Na mkumalizia, maana muda umenipa kisogo bikipusa, neno la mwisho tu, wape mawaidha kina mama nikimaliza kuhusu umiliki wa mali. Ndio naambiwa kina mama, wakina mama wenzangu, umiliki wa mali, hakikisha mume wako amekuambia mali zake zile ambazo yuko nazo, na pia yeye amekurithisha kabla ajafa. Usingoje ati ankufa ndio uambiwe ati warithishwa hivyo waze kusumbua na familia. Hapana, ni hapa hapa mkiwa nyote hai akuambia kila uwazi wake, na wewe pia umpatie ule uwazi wako. Na tuamaanishi ati mguu mmoja ndani mguu mmoja nje ati tutataka kuzini. Hapana, tuamaanisha mambo ya mali. Mali peke yake ndio tufanya mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Mtazamaji, basi hivyo ndivyo hali hivyo. Mjadala umepamba moto kweli kweli, lakini sina budi kumaliza kwa zamana. Kuna taarifa za KTN leo pomba za tungoja na bibie msanii maarufu hapa nchini, mtangazaji vile vile wa redio, bibie Sanaipei Tande yupo hapa kidogo. Hebu kama uwezo kaingia kidogo, angalau hakikishe kama umefika ushafika wako, nitakuwa naye kwa muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, atuambie mfalme wake mapenzi nani. Usende mbali. Naam, barabara mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nami tena, naitwa Mwanaisha Kizugo, naendelea kutizama taarifa za KTN leo. Ni moja kwa moja tunaelekea katika taarifa zetu kuu, na tunakwenda hadi mjini Mombasa ambapo hali ya taharuki imetanda mchana mzima katika eneo la majengo jijini Mombasa kufuatia kuuawa kwa kijana mmoja kwa jina Hassan Guti aliyepigwa risasi na watu waliotoroka kwenye pikipiki. Guti alikuwa na mkewe na dadake wakati wa mauaji yake. Wakazi wa eneo la majengo wanadai kuwa jamaa huyo ni miongoni mwa jana waliorudi nchini majuzi baada ya kuwa nchini Somalia walikujiunga na kundi la Al-Shabaab. Yadaiwa Hassan ni mmoja wa vijana waliokuwa na ushawishi mkuu kwa vijana wa eneo hilo la majengo. Kufuatia kisa hicho, vijana walivamia mochari ya Coast General na kuchukua mwili wake kwa mazishi. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, watu watatu waliokuwa kwenye pikipiki walimshambulia kijana huyo katika eneo la karibu na shule ya msingi ya Aria na kumpiga risasi. Kisa hicho kinajiri siku chache tu baada ya mauaji imamu mmoja huko Likoni Mombasa. Wakereketo wa haki mjini Mombasa wametaka hali ya usalama kuboreshwa. Kwa risasi ilikuwa imeshot kwa mara tatu. Yule mshtuko sikuweza kuona nini happen, lakini baadaye nikaona tu gari imeingia kwa ukuta wetu
hiyo fence ya shule. Hatujui serikali iko wapi, ikiwa watu wanauliwa every other day. What is happening? Serikali iko wapi? Kwa nini watu wanauliwa? Ikiwa mtu anajulikana ni mtu amefanya makosa ama ni mtu ambaye anatakaniwa na serikali, ni ashikwe apelekwe mahakamani. Na mtukitoka mjini Mombasa, taarifa kidogo za kuchangamsha. Serikali ya Sudan Kusini ikiongozwa na Salva Kiir na upande wa pinzani unaongozwa na Riek Machar wamekubaliana kusitisha vita nchini humo pasi na masharti. Pande hizo mbili zimekubaliana kusitisha zoezi la kuwasajili wafuasi katika makundi yanayotekeleza mauaji. Vita hivyo vilivyozuka Disemba mwaka jana vimesababisha zaidi ya watu 10,000 kupoteza maisha yao na kufanya wengine zaidi ya 1,000,000 kwa wakimbizi. Wafuasi wa pande zote mbili wamekaribisha hatua hiyo wakidai kuwa wangependa kuona maafa zaidi. And stop the war with immediate effect as it has been directed by the IGAD leaders. It is naturally an order that you know we have to abide by. Have reached an agreement on one important issue which will make us pursue the rest of the topics, and this is transitional government of national unity. Kwa zaidi ya miongo sasa, uhasama na chuki umekuwepo kati ya jamii ya Pokot na Turkana, utulivu wa nafsi na kuacha kuzama katika uwanja wa vita kila uchao. Hivi majuzi zaidi ya maafisa 21 waliweza kuuawa katika eneo hilo. Tungependa kujua je, chanzo cha mauaji haya ni yapi? Hussein Mohamed na taarifa hiyo kwa kina. Tarehe 16 mwezi wa Agosti mwaka huu, mzee huyu wa Kipokot alimtuma mwanawe kuelekea Kapedo katika ngome ya jamii ya Waturkana kununua sukari. Safari ambayo ilikuwa ya mwisho kwa kijana wake. Alikuwa shule, alikuwa class 6. Ndio hiyo mtoto tumetuma siku nyingine, siku hiyo tumetuma kwa barabara mpaka huko Kapedo. Kilichofuata ni kichwa kukatwa na mwili wake kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Analotaka Munyapos ni moja tu. Nataka kichwa. Kichwa ndio mnataka peke yake. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu ya kichwa ndio mnataka. Kichwa ndio mnataka. Kichwa. Wapi kichwa? Unakuja hapa, unakuja kutafuta nini? Unafikiri sasa hii I serikali ile kuchapa mnalete kichwa ya mtoto wangu. Sasa sai hakuna. Yalikuwa hivi. Ama una ilikuwa nani? Ama serikali ilikuwa nani? Na hapo ndipo uhasimu ulipokithiri na kuacha msitu huu kuitwa msitu wa mauti. La kwanza lilikuwa gari hili lilopeleka mitiani ya kidato 4 kule Lodwa kushambuliwa na hata mitiani hiyo kuchomwa pamoja na kuuawa kwa maafisa wa polisi. Siku tano baadaye katika eneo la Chesitet, maafisa wa polisi wa GSU pamoja na raia ikiwemo mwalimu mmoja na mfanyakazi mmoja wa kampuni ya mafuta ya Talo waliuawa. Na juzi waliuawa tena mwalimu wetu juu kwa daraja tena. Wenyeji wanasema kilichowaghadhabisha ni maafisa wa polisi wa Akiba maarufu kama KPR kutoka jamii ya Waturkana waliokuwa pamoja na wale wa GSU. Tuseme jeshi hawa GSU na polisi walikutana na wakaingiana pamoja na KPR, sababu kama ingekuwa jeshi peke yao na polisi hawangechoma manyata ya watu na vitu kama hiyo. Lakini vile unaleta sasa wengine ambao huko na chuki kwa moyo wao wakaleta KPR wasi wakachoma. Tarehe 31 mwezi wa Oktoba ndio ulikuwa upeo mapigano hayo. Wavamizi kutoka jamii ya Pokot waliofumania na kuwaua maafisa wa polisi kutoka kitengo cha utawala 19 pamoja na raia wawili wa kampuni ya Toyota waliokuwa wakiregesha gari lililochomwa. Francis Ndongo Mathai, afisa wa polisi wa utawala, ni mmoja walioponea baada ya gari lao kuviziwa na kushambuliwa na wavamizi kutoka jamii ya Pokot. Ana risasi kifuani mwake. Mwenzake Eric Mugendi alipata risasi mkononi. Wawili hawa waliokolewa zaidi ya saa 24 baada ya shambulizi hilo. Yani vita tu, walianza kutupiga vita, wakatusurround, wakaitana, wakakuja wakiwa watu wengi.
Sasa bila walikuja watu wengi, wakatusurround, wakaanza kutupiga, wakaua watu wote. Usiku mzima ilikuwa tu ni kujifanya tu umekufa, kwa sababu walikuwa wanakaa pale wakizunguka zunguka, wakitaka kumalizia wale wamebaki. Ili kubaini swala nzima na suluhu, Rais Uhuru Kenyatta alifika na kuzungumza jamii zote ile ya Turkana pamoja na wale wa Pokot. Mbele ya rais, wazee wa Pokot waliomba msamaha pamoja na kukiri kuwa vijana wao ndio walitekeleza mauaji hayo. Kinaya ni kuwa baadhi ya wanasiasa wa eneo hili wako mstari wa mbele kutetea utovu huu wa usalama. Bila KPN hapa, ile impunity itakuwa hapa, mimi nitaka kusema I'm not going to be able to handle it. Kwa sababu askari hawafikii, kama askari hawafikii raia, na kuna KPN, si watu sasa wanafanya vile wanataka. Upande wa pili, eneo la Kapedo, machozi ya kina mama wa eneo hili yanaendelea kutiririka kutokana na kuwapoteza watoto wao. Hofu yao kubwa ikiwa ni eneo la Kapedo lililoko mpakani Turkana na Baringo kunyakuliwa. Kusema ya kwamba ati wewe utafunga watu ambao wanafanya kazi, wewe utasimamisha, wewe utaenda kupiga kuattack, wewe utafungia magari ya wengine. Hapana. You cannot do that. Ni milima ambao wakazi katika eneo hili wanasema ndio kiri cha swala nzima katika mapigano haya. Milima ambao tumeweza kukua ili kuweza kubaini iwapo vikosi vya wanajeshi vimeweza kulipua au kufanya mashambulizi katika eneo hili, lakini juhudi zetu hazijafua dafu. Tuhuma za maafisa wa polisi kuchoma nyumba na hata kuwaibia mali zikichupuka na kuacha zaidi ya wakazi 30 wakijeruhiwa katika operesheni hii. Alimamba lala chini, wewe ni kabila gani? Mimi alimwambia mimi ni Mkenya. Hakuna kabila yako, mimi naambia hakuna kabila, mimi ni Mkenya. Sasa alinimwambia toka nje, risasi zikupate. Sasa alichoma nyumba. Wanasema cha ndugu huliwa na ndugu, ndio mkondo ambao vijana katika eneo hili wanaonekana kufuata wakiwa wamejawa na hamaki sio na kifani. Tenda area kama Nadume, hakuna shule. Watoto ya huko watafanya nini? Wanamkia kuchunga ng'ombe na baadaye watafute ya kuiba. Sioni hata mimi ni Mkenya. Asioni kama mimi ni mwanafunzi hata. Juu mimi nikipatikana tu niweza kufa wakati wote. Hata vile nasoma hivi, nasoma na waziwazi. Kama askari wameuawa, hata sisi tutakubali kukufa, lakini hatutoki kwa hii Kapedo. Hapa ni Turkana, utuwezi toka kwa hapa. Hapa ni kwetu. Huku utovu wa usalama ukikithiri katika eneo hili, serikali haina budi kupatiliza udongo ungali maji na kuwanusuru vijana hawa pamoja na kutafuta suluhu ya kudumu katika jinamizi hili. Hussein Mohamed, KTN Leo Weekend. Bila shaka ni hali ya kusikitisha hiyo, na suluhu ya haraka lazima ipatikane. Naibu Rais William Ruto ameapa kwamba serikali haitokoma kuendesha operesheni katika maeneo ya mpaka wa Baringo na Pokot. Ruto ameiomba jamii ya Pokot kusaidia serikali kuwatia nguvuni waliohusika na mauaji ya walinzi wa usalama 21 na kuchukua silaha zao katika eneo la Kapedo. Alikuwa akizungumza katika uwanja wa mkutano wa Kapenguria pale baadhi ya wenyeji walidinda kuhudhuria mkutano huo kwa kutaka serikali ya Jubilee kuondoa jeshi katika operesheni ya Kapedo. And want to use pastoralism as an agent of wealth creation and not death and destruction. That is what we want. Jamii za Turkana na Kamojong kwa miaka mingi sasa wamekuwa hawaonani macho kwa macho, huku chuki na wizi wa mifugo baina yao kikithiri na kusababisha mauaji. Licha ya juhudi zilizofanywa, wapiganaji wamekuwa mbele kuendeleza uhasama baina ya jamii hizi. Lakini kama Francis Mtalaki anavyoripoti, uhasama huu huenda ukamalizika iwapo juhudi za kuwahusisha wapiganaji hao katika miradi ya ukulima na biashara zitazaa matunda. Kila ngoma ya kitamaduni inayochezwa hapa ni fursa nyingine ya kusherekea baadhi ya vijana ambao tangia utotoni mwao wameibukia kuwa wapiganaji na wezo mifugo. Kabla ya kubadilisha mienendo yao na kufungua ukurasa mpya kwa kutumia mbinu mbadala ya kujipatia riziki. Ile leji tulipata ndio nikajua kulisha mbuzi yangu ya token. Na vile niliingia kwa VFS ilinionyesha akili mingi. Hii ilikuwa baada ya kupokea mafunzo ya kuendesha biashara na umuhimu wa kuwa mkulima licha ya kukua katika mazingira ya ufugaji. Swala la wizi wa mifugo
ndilo limekuwa donda ndugu hapa. Na sherehe hizi zikiwa tabasamu kwa vijana hawa 10 ambao wameamua kugeukia maisha ya biashara na kilimo. Vijana hawa hapa wanajulikana kama Ngorokos, wanakubali kuwahi kuiba mifugo, kazi ambayo sasa itasalia kuwa kumbukumbu. Hapa tunakumbana na jamaa huyu ambaye ni nadra kufahamu. Wakati mmoja alikuwa mmoja wa vijana ambao walikuwa wakiendeleza shughuli na mipango ya wizi wa mifugo. They realized that what they were doing was contributing not only to deaths and sorrow but also to food insecurity, and they decided to join the pastoral field schools, and right now they have put their guns down. Makavazi haya yatangia mwaka 1973, bila shaka ni ishara tosha ya kuwa juhudi za kuleta amani zimefanywa kwa zaidi ya miaka 30. Kuwapa jamii za wafugaji njia mbadala ya kujipa riziki ndio mwanzo mwisho wa mapigano kati ya jamii hizi, ikiwemo jamii za Turkana na Karamojong. Francis Mtelaki, KTN Leo Wikendi. Mtazamaji, hasa kwa sisi wanawake, unapokuwa mjamzito una wasiwasi, lakini shauku kufikiria kwamba umekuwa mjamzito na uko gerezani, una wasiwasi maisha yako yajezisho atakuwa vipi, na utakapomzaa mtoto atakuwa vipi? Ndio picha unaona katika runinga yako hapa ya gereza la Lang'ata la wanawake, ambapo wanawake wajawazito kutokana na marekebisho ambayo yamefanywa katika gereza hilo wanapata fursa ya kuangaliwa vizuri na kupewa nafasi ya kuangaliwa watoto wao na kujifungua. Mzangu Nicholas Sombua alizuru gereza hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa Nairobi. Sawa na siku nyingine, shughuli za kawaida zinaendelea huku kila mfungwa akihusishwa na kazi fulani. Lakini sio kila kazi inayofanywa na kila mfungwa hapa. Katika eneo hili ni chumba cha kulea watoto wa wafungwa walio na umri wa kati ya mwaka mmoja na miaka mitatu. Malezi yao hufanywa na mama hawa. Kwa mavazi yao ni vigumu kujua kwamba ni wajawazito, baadhi yao wakiwa karibu kujifungua. Sasa tunaangaliangwa na daktari. Sasa tena ile kazi tulipewa ni ya kuangalia watoto daycare. Hawa watoto wanashukuliwa kwa mama zao asubuhi. Wanakuja, tuna shida na wao hapa, wanacheza, tunawafeed, ikifika ni masaa ya kulala, tuko na restroom pahali wanaenda kulala. Malezi kwa watoto hawa ni baadhi ya kazi rahisi wanazopewa mama hawa, kwa sababu ujauzito hawezi kustahimili kazi ngumu. Kando na kuwa watoto, mama wengine hupewa kazi za kudondoa maharagwe. Wao hutekeleza jukumu hili taratibu, na moja chokapo huamka angalau kujipumzisha. Walikwenda kinyume na hisia za wengi kwamba maisha ya mjamzito gerezani ni tofauti na ya mwananchi aliye huru. Hata mimi nikikuja nilikuwa nafikiria ni kubaya sana kabisa, sikuwa nafikiria ni venye nilikuta, kuzini kwa nafikiri hata chakula hauwezi pata. Hiyo miezi mbili nimeenda clinic kama kawaida, kama kwenye naendanga huko nje, na madawa tunapeangwa. Akiwa amelazwa katika chumba hiki ni mtoto wa mwezi mmoja, mamake alikamatwa kwa kosa la wizi akiwa na ujauzito wa miezi 4 na kujifungulia humo gerezani. Yeye ni mmoja tu wa kina mama ambao wamejifungulia humo. Wengine wamaliza kifungo chao na kuondoka, akabaki yeye na mwenzake. Wanadai kuwa ingawa matatizo sio mengi, wanatamani uhuru wa kuwalelea watoto wao wakitangamana na ndugu zao. Kujifungua hapa si ile ya kusema utajivunia kama ukiwa pale raia ukiwa na frindo. Nimeridhika tu, cause maybe hata nikiwa huko nje kuna venye unaweza kuwa unateseka, unaridhika tu. Mama mfungwa ni kama mama wengine walio huru, na hivyo wanahitaji huduma sawa, wasije wakaadhirika kisaikolojia na kumsababisha mtoto madhara. Expectant prisoners are people too. They come just like anybody else who's expectant, and when they come to the facility we treat them like we treat any normal expectant mom. Je, mama hawa baadhi yao walio na watoto na wengine kuacha familia manyumbani hujihisi vipi wakati wanapojifungulia humu? Niko kwa utaburukizali hapa ndani kuzi nimefungwa. Hapa uwezi kaka kama uko kwako nyumbani. Saa zingine zile chakula unaletewa sawa ni chakula ya kawaida, lakini haikuji kwa ile masaa ukiwa mama mwenye amejifungua anaweza pata ile chakula.
Mtazamaji, kwa mtazamo wengi hii huwa ni milango ya upweke na milango ya maisha mapya. Lakini kwa mama wengi haswa wenye mimba hapa ndani na watoto, wanajumbe kwa hii ni milango ya imani na amani. Nicholas Sombwa, KTN Leo, Nairobi. Na mtazamaji, Gor Mahia. Ndipo mambo alivyokuwa leo Kisumu katika uwanja wa Moi baada ya Gor Mahia kushinda taji la ligi kuu baada ya kuilaza ushuru 3-0. Mwenzangu Franco Tieno alikuwa hapo kushuhudia mbwembwe zote. Na ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kisumu. Mtazamaji, shangwe, vifijo na nderemo katika uwanja wa Moi hapa jijini Kisumu ni baada ya Gor Mahia kurua kikombe ambacho wanasema kwamba imebidi bila unahisi bwana baada ya Gor kutoka kikombe. Nimefurahia sana manake tumetoka na hivyo bidii, tumekuja kwa vijalara. Nimefurahia sana, nimefurahia kabisa. Nimebadilika hii furaha ambayo mko nayo, labda wa Kenya wanahofia kwamba mnaweza mkaanza kurungu na kuanza kufurahi sana kwa kiasi. Je, mashabiki mnasemaje kuhusu hilo? Tunataka pesa, tutaki vita. Timu nzima imeperform vizuri kabisa leo. Nimefurahi kabisa. Wameshinda kihaki. Kuna kichwa kikubwa kubaguliwa malini ni kihaki. Wamefanya vizuri. Nimefurahia mno. Sababu Gor Mahia hapo mbeleni kidogo walikuwa wameanza kurudi chini. Lakini sasa hivi wako juu. Na hiyo vile wamechukua hiyo league, bado tunaribisha kesho hapa Kisumu. Wakishacheza hiyo mchezo wao, wapokee hiyo league na wakuje Kisumu, wakuje Luangi Beach Riziki Hotel, wakule samaki. Mtazamaji, ni video yake bibi Sanaipei Tande. Mnamuona hapa katika sebule yetu. Jamani. Si jambo. Mambo ya mfalme wa mapenzi ya. Yupi sasa? Si ndio utuambie sasa. Ndio kuja utuambie vizuri. Karibu katika studio zetu za KTN. Asante na shukuru. Wajua ninakaa hapa sijawahi kuangalia hii video na mtu yoyote. Watu watatu tu. Naam. Kwenye chumba kimoja. Sasa umeitizama mwenyewe. Hivi sasa ninakaa hapa nasema jamani watu wote hawa jamani. Lakini haina shida. Nashukuru sana. Thank you so much for having me. Ulipokuwa washuti video hii ya mfalme wa mapenzi, kitu gani wewe unakwenda kilini mwako? Ni kazi. Hamna wakati wa kujifikiria ati oo hapa pako hivi, oo Elenta weza, ni kazi na uenda na time, sio? Kwa hivyo manake mmepewa a certain time kutoka saa 9 mpaka saa 12 tuseme. Naam. Lazima mmemaliza. Shanelewa. Kwa hivyo pale hakuna kufikiria ati oo jamani nanishika hivi, ah jamani a. Tufanye kazi. Oje ni video ya kwanza mimi kuiona. Kwa sababu miondoko yako ni tofauti. Miondoko yako muziki ni tofauti sana. Tofauti kweli. Kibongo kidogo, Kenya kidogo, lakini ni tofauti. Taarab kidogo. Taarab kidogo. Yavutia. Mashairi ya nyimbo yako Falma Mapenzi. Jambo gani nilikupatia msukumo kuandika nyimbo kama hiyo au uliandikiwa? Jamani, msukumo huo naweza kuongelea kweli, lakini wacha kuna story. Kunayo story lakini tukusie kidogo. Na baadaye mimi na wewe. Lakini story manake mara nyingi sana nikisikiza marafiki zangu utakuta yuasema mpenzi wangu afanye hivi, mwanamume wangu afanye hivi, msichana wangu afanye hivi, ushanelewa? Lakini kwa nini unaniambia mimi? Nendeni wewe na mume wako mkakae chini mkaongee, mwambie vile wataka. Njoo sasa nikasema hii nyimbo nimeiandika kwa kusherekea mapenzi na kitendo cha kufanya mapenzi. Utakuta mara nyingi watu hawaongee, lakini yuenda kule nje yupiga kelele au afanye hivi. Mwambie yule umpenda, ushanelewa? So sasa hii nyimbo ni kusherekea kitendo cha kufanya mapenzi. Watu wamelalamika sana baadhi kuhusu video hii. Umepita mipaka, umeonyesha miguu, unateke mwanangu. Miguu sana. miguu sana. Kwako ungesema tumeokoka sawa kwa lugha kimombo anasema backslide. Kuna ukweli wote? Niliokoka nini kwanza ndilo swali. Mimi nimelelewa kikatoliki. All right. Lakini vile sasa nilivyo miaka 29 yangu, mimi na Mungu wangu tuna relationship yetu. Ushanielewa? Kwa hivyo si mambo na ati only receive Jesus Christ kisha nika backslide. Hamna maneno kama hayo. Mimi na Mungu wangu tuna relationship yetu na
That's all that matters. Nyinyi wengine pale nje mkitaka kufikiria vile mtakavyo fikirieni. Nasikia mpaka kuna page aswa kwenye Facebook. Ati oh sana ipe amemwa Jesus Christ baada ya kufanya video kama ile. Kwa hivyo ndio kunaambiaje yale mambo ya kishetani. Aha, wewe unaje ya kishetani yake. Ngeyafanya kama si ni ya kishetani. Singeyafanya. Hakuna unajua manake watu wengi sana hii mambo ya kujifanya ati haya mambo hayaendelee. Yanaendelea. Kujifanya tu afiche. Mwafichi lakini milango ikufungwa. Nyimbo ile imetengenezwa watu ambao wako katika ndoa. Ndio ukaona yule mwanamume ana pete na mimi nina pete. Ni ku celebrate ile kitendo cha mapenzi kati ya watu walioana. All right? Si siri. Yaendelea. Manake mkishaoana ama mkiwa katika relationship ambayo mumesema kuwa huyu ndiye nitakayekuolewa naye na huyu ndiye atakayenioa. Ndio nasema lakini kwa nini tunajifanya ati oo mambo haya hayaendelei twaficha? Tumalize mambo ya muziki sasa. Wazazi wako wameitazama video hii, babako pengine mako. Babangu alimwambia live hutoiona. Usitafute. Manake ampata padi juzi basi we. Yumo lakini manake nyimbo hii ilivotoka nilimsikizisha mamangu. Hamna chochote ni mfichacho mamangu. Manake ni mwanamke kama mimi. Na kama siwezi kuongea na mamangu basi nitaongea nani? Kwa hivyo mamangu huwa simfichi, manake saa nyingine wanafikiria namvukisha boda kwa saili hajakuwa tayari. Lakini mimi umwambia hii nyimbo sikiza na utaniambia vile wafikiria. Alivyosikiza audio alifika verse ya pili akasema mami yofanya nini kwa utaratibu? Mtazama kibasi nilikuwa nazungumza naye hapa bibi sana ipeitande kuhusu video yake ambayo imezua mambo chungu nzima katika internet, majumbani, kwenye maredio. Na kusi usende mbali, tuko naye bado na ataimba nyimbo ile hapa live katika studio zetu Mfalme wa Mapenzi. Lakini ngoja uko naye Mfalme wa Mapenzi. Wacha tuwashanga. Unaye mpenzi. Ukisema yuko wataanza ku investigate. Ukisema hayuko bado wata investigate. Kana na mwanamume huyu utaambiwa hao ndio huyu. Kwa hivyo yuko. Siseme. Mtazamaji, usende mbali, yoni taarifa za sporti na burudani live katika sebule yetu hapa na bibi sana ipeitande. Endelea kwa nasi. Na mtazamaji hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za Kete leo weekend, lakini sanaa uwanjani wako Mfalme wa Mapenzi ndio atuimbia sasa, si? Njoo hapa tuimbe pamoja kisha. Mimi yangu ninakutizama na kuburudi. Basi dance kidogo. Sawa. Nimempata Mfalme wa Mapenzi amna mwingine akaribi mbinu zake. Nimempata Mfalme wa Mapenzi amna mwingine ila ye. Nifae. Kukudensi jamani. Kidogo endelea. Malaika zangu zainuka kila anaponigusa, pumzi nazoumiza niishia kila anaponidadisia. Nipenda, niroga, niliza, nipenda, niroga, niliza. Cause anaponi busu, anaponi laza chini, na anaponi nidhairi shairi. Imetosha. Asante. Jamani. Kumeimba vizuri. Mtazamaji basi shukran. Nashukuru sana. Asante sana kwa kunialika. Nashukuru. Bila shaka. Sauti nzuri. Nabarikiwa mtoto Jaluo. Na mtazamaji basi tunakamilisha taarifa za Kete leo weekend. Usikose kujiunga nami hapo kesho tena. Tuko naye Hamisi Themo. Yule wa kitambo kama unakumbuka atakuwa hapa studio ni live atupe memories kumbukumbu za usomaji wa habari. Usiku mwema.